there is a plan that I saw what to exema. No, spinal cord kuuza ni 500 million. Kuuza spinal cord. Unanunua wheelchair ya 50k. Okay. Unakula 450 million. Unakula 499 million. Oh, metulia. Leave was to join Illuminati. He was to become a gold dealer. He stole me the gold mafia. Clifton Ganga, also known as Cliff the Cliff. I started this business through a Maasai friend of mine. Oh my God! So, spinal cord. Na mercury. Mercury gani? Uje mercury le nje shikanga uzwa. Ati sijui natumika anga sijui kutengeneza dawa ya nini. Alafu watu walikuwa na goni mbaya. Unaona mercury. Unaona mtu amemwaga hivi chini alafu amwagilia unaona? Unaangalia. Inachomeka inaisha. Kwa hiyo ni mercury pure. Sasa ulikuwa unakuja, these are guys used to be conned. So unakuja unaambiwa kuna wazungu wanatafuta mercury. Na hiyo mercury mtu akiipata nomoka. Wewe kama uko na do au wanakuonyesha, sisi hatuwezi ingia kwa hii business juu hatuna capital. Nikukusaidia, tunakusaidia. Wewe juu uko na capital, wewe ingia kwa hii biashara ya mercury. Juu sisi tunajua ule mtu akona mercury. We know. Na go, mercury ni sisi tumepanga. And tunakugreatia demand yenye haiko. Na na tunakuletea sasa wale watu wanataka mercury. So sisi tunakonnect na watu wenye wako. So nakwambia wewe waingize. You clever akikuzia mercury vizuri, kuja uzia sasa uakate profit sio tuka. Kutoka nje. Ndio hivyo. Ndio kwanza mercury inakula tuna jina yenyewe. You know that name is a deep name. What is mercury? Yeye yeah. Unajua ni ile thermometer tu. Unajua huyu alikuwa ingia kwa hiyo biashara, unaona he understand minerals. Very well. Very well. You are cut out for it. Deals. We ogopa na umewa madini. Unajua huyu jamaa angeuzanga hiyo gold yake. Angekuwa na success story ingine wazimu. Imagine. Anasema I was just selling jeans in Githurai. The Maasai walked. I could not afford a matatu and to home, so I had to walk. I met my opportunity through a Maasai with kettle. Kama unajuwezi piga lape ya matatu, bado unakula shida mbaya. Ati uko kama uko uwezi ingia Roisa, juu ukiingia Roisa na mat, unaweza kwama utaenda home baadaye. Na vile labda ni mbao ama dhati. So story yangu ingekuwa ni ningetouch wasi wengi sana. Lakini bado ni motivational speaker. Ungekuwa high school every day. My high school. Na chopa mzee. Na ameandika kitabu kingine best seller. Inspire to aspire. Jeans to gold. I love me. From jeans to gold. We. Fabric to mineral. Ndio hiyo. Humble beginnings. Wewe. The story of a villager. Ameka hivi. Ndio hiyo. The Mugambo is alumina. Ay ay ay. Salama boy. Salama boy. Angeni kabita mzingine za kutatanyisha alafu niingie gospel. Hao watu walidanganya sana, lakini you know mwaka yetu hiyo kitu ilivuma sana. Nini? Watu wa gospel kutembea high schools. Yeah, it was really a thing. Yeah. Some of them kidogo kidogo tulikuja kusaidia zilikuwa mavipindirie, wengine waliomoka hivyo. By the you know it wengine, was some of the characters who are being brought actually to high school. To talk those people. Yeah. Na wengine mpaka wanakuja wanatongoza tusichana. Yeah. Wanatuambia ukimaliza form 4 kuje pige ma video nini. Kuna vitu mingi sana. That was not a very good plan. Lakini uwezi fanya shughuli kama hiyo alafu karma kuacha hivyo. Lazima atakunyorosha. I keep telling you, life is not a Nigerian movie.
Doesn't have to be so. Leave on ngoja mtu alie. Ngoja mtu alie. Oh, go and look for him in their village akusamehe upone. Bro, no. Ngoja na Mungu. Aliom When some of them when walikuwa walikuwa wanafanya hivyo. Sasa sijui hata walienda wapi. Wako, but they're struggling. Why are they struggling? And they should have succeeded then.